Leo usiku ndani ya Madi TV. Usijue hapa ni nani ambaye sijua. Ni amjui kama nimeondoka nyumbani kwangu kwa mateso, lakini haijanishinda mimi ndoa. Mimi siweza kuachika. Nilinyanyasika tu mimi nikatoka. Kwa hiyo leo mnanisimanga. Kukaa huko ndani mmeamua mnisimange, si ndio maana yake? Mnanisimanga sababu nakaa huko ndani. Mimi niliachika kwa moyo. Nilishakwambia achana na mume wangu, mbwa wewe. Ndoa yangu Jumatatu mpaka Jumamosi saa 2 kamili usiku ndani ya Madi TV.